Je, unataka uponyaji? Bwana, sina mtu wa kunitia birikani. Maji yanapotibuliwa. Wakati najaribu kuingia majini, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Jitwike godoro lako na uende. Yesu akiwa Yerusalemu akafika kwenye birika Bethsaida. Walipolala wagonjwa na waliopoza wakingoja maji yachemke. Mtu mmoja alokuwa hajiwezi kwa miaka 38 aliulizwa na Yesu, je, unataka kupona? Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani. Maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende, usitende dhambi tena, nisije likakupata jambo lililo haya zaidi. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende, usitende dhambi tena, nisije likakupata jambo lililo haya zaidi. Sikuingia upone. Leo Yesu ametambua shida yako, yeye atakuponya. Shikilia imani, wewe uliye mgonjwa kiroho. Pengine umengoja maji yatibuliwe, lakini hupati nafasi kuingia upone. Leo Yesu ametambua shida yako, yeye atakuponya. Shikilia imani. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende, usitende dhambi tena, nisije likakupata jambo lililo haya zaidi. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende, usitende dhambi tena, nisije likakupata jambo lililo haya zaidi. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende, usitende dhambi tena, nisije likakupata jambo lililo haya zaidi. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende, usitende dhambi tena, nisije likakupata jambo lililo haya zaidi. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende, usitende dhambi tena, nisije likakupata.